Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Yeah.
Bwana asifiwe. Amen. Nimesema Bwana asifiwe. Hebu nisikie vigelegele, vigelegele na makofi kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku njema ya leo. Tunawakaribisha sana, tunawakaribisha sana washirika pamoja na marafiki wanaojiunga nasi kupitia Facebook Live. Mungu awabariki sana, tunawapenda na tunafurahi sana mnapojiunga nasi kwa ibada ya Jumapili. Hebu tumpigie Mungu makofi kwa ajili ya kuwakaribisha washirika pamoja na marafiki wa Facebook Live. Tupige makofi tena na vigelegele jamani kwa ajili ya watu hawa. Haleluya. Nitapenda kusema maneno machache alafu tukwenda moja kwa moja kwenye neno la asubuhi hii, lakini kabla ya neno nitapenda tumtolee Mungu sadaka. Tumtolee Mungu sadaka asubuhi ya leo. Alafu nitaomba pia tanisaidia kunipatia zile sadaka na maombi ya watu tuweze kuyaombea asubuhi hii. Bwana amekuwa mwema, ametupatia wiki nzuri yenye amani na mapumziko baada ya mkutano wetu wa spiritual awareness. Mguse mwenzako, mwambie usisinzie. Mwambie Jumamosi huwa tunalala mapema ili kanisani tusisinzie. Mwambie. Jumamosi huwa tunalala mapema ili tusisinzie kanisani. Bwana asifiwe sana. Amen. Nina sadaka pamoja na maombi ya watu hapa mezani yaliendelea kuongezeka, na nipende kutangaza kwa kila mmoja hapa ndani na hata kwenye Facebook Live kwamba tunaendelea kupokea maombi na mahitaji ya watu ambapo tutaendelea kuyaombea mpaka pale ambapo Bwana atakuwa ametuambia tu naweza kusimama. Kwa hiyo kama una mahitaji yako, una sadaka yako ungependa kutuma kuweka pamoja na maombi yako, kumbuka kwamba tunachukua maombi, ndio nia ya kwanza ni maombi, na hatukuanzisha watu watoe sadaka pamoja na maombi yao. Tulitaka, Bwana alitaka tuombe kwa ajili ya mahitaji ya watu. Lakini wale watu ambao tulikuwa tunachukua mahitaji yao, wengine kwa sababu ya kujifunza na kujua umuhimu wa sadaka wakapenda kuambatanisha sadaka zao pamoja na mahitaji yao, na ndio maana tumekuwa tunapokea sadaka. Lakini pia tunapokea sadaka kwa wale ambao wanapenda kutoa sadaka kwa kanisa hili na kwa huduma hii, na tunawashukuru sana kila mmoja wenu ambaye anatoa sadaka yake mahali hapa. Mungu akubariki sana. Amen. Kwa wale ambao wanapenda kutoa kupitia Cash App, uko nchi hii unatoa Cash App, basi namba ya simu utaiona kwenye Facebook Live ni namba 614-260-2636, namba 614-260-2636. Utaona watu wanaoandika kwenye comment hapo wataiandika hiyo namba. Bwana asifiwe sana kila mmoja. Nimesema Bwana asifiwe sana kila mmoja. Amen. Nimesema Bwana asifiwe kila mmoja. Amen. Baada kwa nimepokea ile mahitaji ambayo Pastor Nuru, yale mahitaji ambayo tulikuwa nayo hapa tuweze kuyaombea, nitataka sisi sote tuweze kusimama tuweze kuomba kwa ajili ya mahitaji ambayo watu wamekuwa wanatuma katika madhabahu hii. Nitamkaribisha mzee wa kanisa Elder Gladys, kaka Kenya atakusaidia hicho chombo. Nitamkaribisha na Pastor Nuru pia, tutakwenda kuomba kwa ajili ya sadaka na kuombea mahitaji ambayo watu watamtolea asubuhi hii. Wakati tunaendelea kusubiri bahasha ziletwe hapa, ni waombe tusimame halafu niseme maneno machache. Naomba tusimame kila mmoja halafu niseme maneno machache, na Elder Gladys atakuja kuni join mahali hapa na Pastor Nuno.
nataka ni kutie moyo kwamba kila itwapo leo unapoamka asubuhi ujue ya kwamba shetani yamkini aliamka kabla yako. Narudia tena, kila itwapo leo unapoamka asubuhi yamkini shetani aliamka kabla yako. Na sababu inayomfanya aamke kabla yako ni kwa sababu yeye ndiye chanzo cha matatizo mengi kwetu watu wa Mungu. Anaamka kama simba au ngurumai kupanga mipango na kuwaweka watumishi wake kila mahali ambapo anajua mipango yake itafanikiwa. Tunapojikuta Bwana anatulinda, tunapojikuta mkono wa Bwana unatushika, tunapojikuta Bwana anatuongoza, tujua ya kwamba mbingu nazo ambazo tumeamua kuweka maisha yetu kwao, tumeamua kuweka maisha yetu kwa Mungu. Mungu naye huwa anapanga malaika zake tangu hatujaamka, anapanga malaika zake. Maandiko yanasema kila asubuhi new mercies I see. Haleluya. Amen. Bwana huwa anapanga malaika zake na nguvu yake ipate kutulinda. Hapo ulipo unasimama kwa sababu mbingu zimekulinda. Sema haleluya. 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 Sema haleluya. Haleluya. Na ni mkono wa Bwana umekufikisha hapo ulipo. Ni ulinzi umekufikisha hapo ulipo. Ni nguvu ya Mungu imekufikisha hapo ulipo. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa sababu ya matendo yake makuu. Tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya wema wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Tamkaribisha Pastor Nuno pamoja na Elder Gladys waweze kuja tuweze kuomba. Jesus. Hallelujah. Naomba unyoshe mkono wako mbele tunapokwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa ajili ya mahitaji ya watu wako ambayo yako mahali hapa. Tunakushukuru sana kwa ajili ya mahitaji ya watu wako ambayo yameletwa mahali hapa. Tunasema asante kwa sababu wewe hakika ni Mungu mwema. Ni wewe ambaye unaona mahitaji ya watoto wako. Wengine wanateswa, wengine wana mateso ya afya, wengine watoto wao wana magonjwa, wengine watoto wao wanashumbuliwa, wengine wametegwa, wengine wamelogwa katika jina la Yesu. Wengine wanasumbuliwa makazini, wengine wanasumbuliwa ndani ya familia, wengine wanasumbuliwa sehemu mbalimbali katika jina la Yesu. Wengine waume zao ni wagonjwa, yamkini wengine wamefiwa na watoto, wamefiwa na mke au mume, wamefiwa na wazazi. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu, mchana wa leo kwa jina la Yesu, jioni ya leo kwa jina la Yesu, tunakisogelea kiti chako cha rehema katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, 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 tunamwamuru shetani atoe mikono yake juu ya watoto wa Mungu. Tunamuru uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na moto, waponye walio wagonjwa, ponya walio wagonjwa, ponya walio wagonjwa, leta amani kwenye ndoa kwa jina la Yesu. Ponya baba wanaosumbuliwa na magonjwa, hata wanaosumbuliwa makazini, weka amani kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, moto katika jina la Yesu, kwa moto, kwa jina la Yesu, kwa moto. Tenda Jehova, tenda Mungu mtakatifu, tenda baba, tenda, wapiganie watu wako, kumbuka shida zao katika jina la Yesu. Wakumbuke, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Era vos, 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 era
Naomba tutumie dakika nyingine moja tuombe ulinzi juu ya watoto wetu, ulinzi juu ya watoto wetu, tuombe ulinzi juu ya watoto wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunazungusha damu ya Yesu kwa watoto wetu. Tunawazungushia damu ya Yesu watoto wetu wa kiroho na wa kimwili, Bwana, kwa jina la Yesu. Utawalinda na ule mwovu kwa jina la Yesu. Watoto wetu wadogo, Jehova, katika jina la Yesu. Watoto wetu, Baba, uliotupa kutoka matumbo yetu, Jehova, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunawafunika na damu ya Yesu. Walinde na yule mwovu, walinde na yule mwovu, kwa jina la Yesu. Mahali pengine watoto wamefunga shule, shetani anaweza kuwa anaona tafuna sana. Katika jina la Yesu, tunaweka ulinzi juu yao, tunaweka ulinzi juu yao. Utawalinda kwa jina la Yesu, utawatunza kwa jina la Yesu. Ni kwa utukufu wako Bwana, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Na kila mmoja sema amen. Sema amen. Sema haleluya. Sema haleluya. Mungu atubariki sana, tunaweza kukaa. Thank you Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunafurahi kuwa na siku njema ya leo. Kwa mkono wa Bwana tumeifikia siku ya leo tena. Bwana asifiwe. Yale yote ambayo shetani alikuwa amekusudia yatupate, yatutokee, ameshindwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Chochote kile shetani alikuwa amepanga hata katika kutokujua kwetu. Namshukuru Mungu sana kwa timu nyingine. Mungu anatuangalia kama watoto. Mahali pengine tunakuwa hatujui, na mkono wa Bwana unasimama kutulinda. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema, "Mshukuruni Bwana kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake." Mambo mengine yanaweza hata yasipendeze na yanaweza pia katusumbua, lakini wakati mwingine Bwana anaruhusu yatokee kwa sababu za kimbingu. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Bwana asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa anatulinda na anatutunza, na ameahidi kutulinda hata kulinda watoto wetu. Haleluya. Nimesema haleluya. Pige Mungu makofi na vigelegele. Asubuhi ya leo nitapenda kuleta ujumbe wa muendeleo wa somo letu ambalo limekuwa na mkutano, ambapo tutaweza kujifunza na kukumbushana vitu vya muhimu kuhusu spiritual awareness. Spiritual awareness. Leo tutaangalia kidogo vipingamizi vya umakini wa kiroho au ufahamu wa kiroho. Spiritual awareness. Ufahamu wa kiroho. Tutaangalia vipingamizi.
Lakini katika kuangalia vipingamizi, tutaangalia pia vitu vichache vya muhimu na sita kuchukulia muda mrefu asubuhi ya leo. Napenda nirudie tena kuwakaribisha ndugu zetu ambao wamejiunga nasi asubuhi ya leo kupitia Facebook Live. Hebu ninaomba jamani tena turudie kupiga makofi na vigelegele kuwakaribisha ambao wamejiunga nasi asubuhi hii kupitia Facebook Live. Mistari ambayo tutakwenda kuisoma baadhi yake, baadhi ya mistari, some of the verses we're going to read this morning, some of the verses we're going to be reading this morning, baadhi ya mistari tutakayosoma asubuhi hii, I will just quickly mention, nitataja tu haraka haraka, na probably Doreen is going to be able to go with me, all the scriptures, just the scriptures, and probably in the future you list just the scriptures first, and then you do just like that. Petro kwanza sura ya 5 mstari wa 8, First Peter chapter 5 verse number 8, and then Methali sura ya 4 mstari wa 23, Proverbs chapter 4 verse 23. And then Proverbs chapter 8 verse 33 to 34, Methali sura ya 8 mstari wa 33 mpaka 34. Halafu Warumi sura ya 16 mstari wa 17, Romans chapter 16 verse 17. Before you continue, Doreen, just hold on right there. Bwana asifiwe sana. Amen. Ninapenda tukurudia kukutia moyo. Naomba niulize swali kwa kila mmoja hapa na wale kule nyuma. Kama unamjua mtu anaendaga shule bila kuandika, nyosha mkono. Anaendaga shule huwa haandikagi darasani, nyosha mkono. Hakuna mkono hata mmoja. Safi sana. Nirudie swali jingine. Kama unajua watu ukienda darasani wanaendaga na daftari na kalamu ili waandike, nyosha mkono. Kwa hiyo usiponyosha mkono manake hauelewi swali. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba tujitahidi. Kuna wengine tulianza alafu tukaacha, sababu mwanafunzi huwa anafeli darasani ni kwa sababu haandiki au hata habebi daftari. Amen. Amen. Nguse mwenza kumwambia usisinzie, kwa sababu mambo ambayo mchungaji anafundisha asubuhi hii ni ya muhimu sana. Mambo ambayo mchungaji anafundisha asubuhi hii ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Hata kwa wale ndugu zangu ambao unakuja Facebook Live kuweza kujifunza maneno ya Mungu, unaweza ukachukulia somo hili au ukachukulia Facebook Live ukachukulia serious, ukatilia umuhimu sana, kiasi kwamba unapokuja kusikia maneno unaweza ukakaa na daftari lako ukawa unaandika. Ndivyo ambavyo tunakuwa kiroho, ndivyo ambavyo tunaongezeka ufahamu wa kiroho. Kuna wakati mwingine na mara nyingi tunaingia Facebook Live kuangalia tu na kusikiliza tu, hatupei hatuwekei maanani, hatu take serious. Lakini wakati mwingine ukijua kwamba unapata neno la uzima, unapata neno la uzima, neno la kukutoa kwenye mahali ambapo haujui, kukupa ufahamu, ni vizuri sana kuandika. Kwa sababu kama nikisema ni Facebook Live halafu nikabadilisha somo nikaandika namna ya kupata pesa na mahali pa kwenda kufuatilia kupata pesa, umesikia hiyo habari? Nikibadilisha somo nikasema namna ya kupata pesa na mahali pa kwenda kutafuta pesa, ninakwambia hilo somo watu watakusanya madaftari na kalamu na karatasi, watachana karatasi hata mahali pengine hapa basi kuchanwa ili waweze kuandika ni mahali gani hapo unapiga simu au unakwenda kuchukua hizo pesa. Si ni kweli? Kweli. Si ni kweli?
Lakini iko pesa imejificha ndani ya neno la Mungu. Amen. Upo uzima umejificha ndani ya neno la Mungu. Ipo nguvu imejificha ndani ya neno la Mungu. Kuna ulinzi umejificha ndani ya neno la Mungu. Kuna hekima imejificha ndani ya neno la Mungu. Yako mambo mazuri, kuko faida kubwa kubwa za kiroho zimejificha ndani ya neno la Mungu. Shetani asitudanganye na kutufanya hatuandiki. Kuandika ni sehemu ya kwanza ya kukua kwetu kiroho. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Tunajaribu kulikuza kanisa tofauti na kukuza dini. Narudia tena. Tunajaribu kukuza kanisa tofauti na kukuza dini. Unaweza ukakaa kwenye dini, mimi ni dini ya Kipentekoste. Unaweza ukakaa kwenye dini ya Kipentekoste, dini inayojulikana kwamba wananena kwa lugha, dini inayojulikana kwamba inajitenga na dhambi. Unaweza ukakaa ndani ya dini na usikue kiroho, ila ukakua ndani ya dini. Ukienda mahali hauendi kusali popote isipokuwa mpaka hiyo kanisa la Pentekoste, hata kama wewe ni mwizi. Unaweza usikubali kwenda kusali popote, ila usali kanisa la dini yako kwa sababu umejaa dini. Tukiweza kufika mahali tukalielewa neno, itatusaidia zaidi kukua kiroho na kumjua Mungu kuliko kukua kidini. Bwana asifiwe sana. Amen. Nimesema Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tutakwenda kusoma mistari michache, halafu nitakuwa na definitions au maneno ambayo nimeyapatia tafsiri ya itakaweza kusaidia tuweze kuwa na somo linaloeleweka asubuhi au mchana wa leo. Hebu tusome mstari wa kwanza. Dorian, I want you to get the whole verse from your Bible there, not from what I put there. Tutakwenda kusoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. And then after we read 1 Peter 5:8, we will read Proverbs 4:23. And then we're going to skip and read Deuteronomy 4:9 and Joshua 22:5. So, we're going to start with 1 Peter 5:8. Tunasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Ninaomba sana usikilize kwa kutulia, ujifunze neno. Nitahubiri kama mwinjilisti, lakini mahali pengine nitakuwa natulia kama mwalimu ili uweze kuelewa somo la leo. Bwana asifiwe sana. Sina muda mwingi sana, nitaruka vitu fulani fulani ili tuweze kumaliza kwa wakati mzuri. Sasa kwanza tunaanza nao, au kitabu cha kwanza tunachoanza nacho ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Inasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi kama simba au ngurumae huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Tarudia tena. I'm going to repeat that. Muwe na kiasi na kukesha. Hilo neno la kwanza, hilo neno la kwanza, watu wa Mungu, hebu nione mikono yenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. That very first part of the verse, it's so critical, so important, so urgent. Ni sehemu ya kwanza ya muhimu sana ambayo wengi huwa tunaisahau. Wengi huwa tunaisahau hiyo sehemu ya kwanza. Be sober, be vigilant. And then the rest of the verse is the reason why you have to be sober and vigilant. Maneno ya mwanzo ni ya muhimu sana, na kuna kubakia, kuna kueleza kwa nini uwe na kiasi na kukesha. Bwana asifiwe. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anasema uwe na kiasi na kukesha. Kwa nini? Kwa kuwa shetani. Sema shetani. Shetani. Kwa sauti sema shetani. Shetani. Kama nani? Simba ngurumai. Kama nani? Simba ngurumai. Kama simba au ngurumai. Now, Doreen, I don't know if you're going to be able to watch that video. You think we can? Okay, you want to try? Let's try. Okay. Even if without sound, it's okay. Let's try. I hope the sound can come, but let's just try. So that's where it starts? Hatuna sauti, hatukua tumejianda. Lakini, picha, video unayoiona, video unayoiona, ni ya simba aliyekuwa ananjaa sana, anatafuta kwa bidii mahali pa kupata chakula. Sound ingekuwepo, ungeweza kusikia namna ambavyo walio record video, wanazungumza huyu simba alikuwa patient sana. Mvumilivu. Alikuwa mvumilivu sana. Alikuwa mvumilivu sana kwa sababu ya malengo aliyokuwa nayo, kwamba lazima akamate. Video inaendelea kwa baada ya uvumilivu wa muda mrefu, akaona mnyama, mnyama ambaye yeye huyo mnyama alikuwa hajui. Naomba mnisikilize sana. Alikuwa hajui kwamba simba ana njaa, anatafuta nyama. Kwa hiyo huyu mnyama mwingine akawa tu anaendelea na maisha ya maisha yake bila kujua ya kwamba anawindwa kuliko kawaida. Huu ufahamu ni ufahamu ambao sisi wa Kristo tunapaswa kuwa nao. Simba akamuona, kama unavyoona kwenye video, simba akamuona akamkimbiza. Hata kama mnyama huyo ni mkubwa sana. Asante sana. Hata kama huyo mnyama ni mkubwa sana, simba alikuwa ana njaa na alikuwa na determination. Sema determination. Determination. Ni nini kwa Kiswahili? Determination. Lengo. Lengo. Haya, angalia alipomshika. Kamshika wapi? Ameshika kwenye shingo, mahali ambapo pakupumua hewa inapita. Mahali ambapo hewa kupumulia inapita. Sasa, that is enough, Doreen, and thank you so much. Thank you so much. Give me the lights back. Sasa, nimewahi kuwa ninaonesha haya mafundisho na video hii hata kwa wale watu ambao baadaye shetani aliwakamata na tukawapoteza hapa kanisani. Unaweza ukawa mjanja ukasahau kwamba ujanja wako nyuma yake uko shetani. Unaweza ukawa na akili zako na kujaribu kupima mambo na kufanya mambo, usitulie ukaangalia nyuma ya huo ujanja au nyuma ya hiyo mipango yuko Mungu au uko wewe na malengo yako. Mnanisikia watu wa Mungu? Mnanisikia watu wa Mungu? Tunakusikia. Kwa hiyo Petro kwanza sura ya 5 mstari wa 8 anakuambia muwe na kiasi na kukesha. Be sober. Be vigilant. Kwa nini? Kwa sababu mshtaki wako, hebu muangalie jirani yako. Mwambie, hebu sikiliza vizuri. Hebu sikiliza vizuri. Anachokufundisha mchungaji. Anachokufundisha mchungaji. Amen. Nisikilize sasa. Ninachokufundisha leo ukishike, kwa sababu mbele ya maisha yako siku moja
utakumbuka. Kila aliyewahi kusali hili kanisa alafu akajifanya ana akili kuliko shetani au akasahau kwamba shetani asiyesinzia yuko anamwinda amuingize kwenye matatizo, matatizo mengine either ni kufa kiroho au hata kwenda jela. Shetani huwa ni mvumilivu, anajua kuweza kukuzubaisha na akakusinzilisha. Unanisikia? Yashike haya maneno halafu nisahau mimi, nisahau mimi, lakini usisahau haya mafundisho ninayokupatia leo kuhusu ufahamu wa kiroho, spiritual awareness. Katika vitu vigumu ambavyo Bwana ametupa ni kutunyima kujua kesho kuna nini. Kweli kabisa. Katika vitu vigumu Bwana ametuweka hapo ni kutunyima kujua kesho kwa mtoto wangu kuna nini. Ni kutunyima kujua kesho kwenye ndoa yangu kuna nini. Ni kutunyima kujua kesho kwenye afya yangu kuna nini. Ili niweze kujua mbele yangu kuna nini, lazima nikae na anayeona mbele yangu. Haleluya. Haleluya. Lazima nimshikilie anayeona mbele yangu, ndiye anayeweza kuniambia vya mbele yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kuna mahitaji mengine kwenye hizi bahasha. Kwa neno tunalohubiri na kusema mahali hapa, haya mahitaji yanapaswa kulisikia neno na Bwana aanze kufanya kazi ndani kwa ndani. Ndio maana nataka mahitaji mengine yakae tu hapa, maana kuna mengine yanajibiwa kwa neno la uzima litokalo kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema Bwana asifiwe sana. Yuko Mungu anaishi asiyepungukiwa na uwezo, anayeweza kufanya kazi kwa namna yote ile. Mungu ambaye anapenya ndani ya neno lake, ndio maana anataka tulishike kwa thamani neno lake. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo Petro anatukumbusha neno la muhimu sana. Neno ambalo Paulo anatukumbusha neno la muhimu sana, ambapo anatuambia lazima tuwe na kiasi na kukesha. Kwa nini? Kwa sababu mshtaki wetu ibilisi kama simba. Jamani, kama simba anatafuta halali mchana na usiku, anatafuta, atatumia watu, atatumia akili yako, atatumia ujanja wako. Tena ukiwa mjanja na furahi, manake ujanja wako unamsaidia yeye. Si unaona wengine tuna maisha ya ujanja ujanja? Ndio. Halo, mbona kuna kaukimia? Ndio. Kwa hiyo nimeomba maji ya moto kwanza nisaidie koo hapa. Mguse mwenzako mwambie injili inaenda mbele. Injili inaenda mbele. Mwambie tena, mwambie injili inaenda mbele. Injili inaenda mbele. Shetani. Yaani hakuna kitu hatari tunaponyimwa au tunapojikosesha kumjua shetani. Hakuna kitu hatari kuingia kwenye vita kupigana na adui ambaye humjui. Si ni kweli? Yaani wewe unatokea na kama ni bunduki au kama ni rungu au kama ni upinde au kama si ni shoka, alafu hujui mwenzako ana silaha gani. Hujui adui yako ana silaha gani. Hatari sana. Hatuwezi kumshinda huyo adui. Haleluya. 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 Mguse mwenzako, mwambie mjue adui yako ibilisi.
Mwambie mjue adui yako ibilisi. Hivi naposimama hapa kukufungua ufahamu wako wa kiroho, kukusaidia ufahamu wako wa kiroho. Shetani hata hapendi ni kuamsha usingizini. Kwa sababu yamkini kwa wengine shetani yuko mshomsho anamalizia mipango kabla ya kuingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo kwa kutumia ile neno la kwanza ambalo tumelisoma, nataka twende mbele tusome tena misali mingine michache, halafu niweze kuenda kwenye tafsiri za maneno ambayo nataka tuyajue. We're going to go and read Proverbs 4:23. We're going to read Proverbs 4:23. Methali sura ya 4 mstari wa 23. Hebu sikia neno lako linavyosema. Sikia, nasema hivi. Linda moyo wako kuliko napenda kutumia ile tafsiri nasema linda sana moyo wako, sio tu linda moyo wako, unapunguza uzito bwana. Kwa sababu kwa Kiingereza nasema keep thy heart with all diligence, all. Linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Hakuna watu wazuri kama sisi kwenye ulinzi inapokuja kulinda bank account zetu. Si ni kweli jamani? Hutaki mtu ajue account number. Hautaki mtu ajue account number yako, si ni kweli? Ndio. Bwana pole. Ukiweka pesa benki, unahitaji kuficha vile uwezavyo. Tena bwana pole, wakati mwingine wengine hata pesa alizonazo mfukoni kutegemeana na yuko wapi. Ni mtu asiyekuwa na ufahamu ndio atakuwa tu anatoa hela na anaonesha waziwazi. Lakini mtu mwenye ufahamu hata hela anapotoa mfukoni anatoa na hali ya kujificha. Na kuna wengine sijui nini, kuna wengine wamekuzwa na malezi ya kuficha ficha tu kuficha ficha. Si unajua kuna watu wamekuzwa na kuficha ficha tu. Kwa hiyo anapotaka kukupa hata kama amekuahidi hela afa anataka kukupa, uko naye mbele yako mnaangaliana hivi. Lakini anageuka kidogo pembeni. Anaongea na wewe. Anasema, unajua, hela zenyewe hizi bwana. Lakini nitakupatia kidogo. Amegeuka huku, usione na kiasi gani. Si ni kweli? Yes. Tungepata ufahamu wa kulinda mioyo yetu, hata kulinda fahamu zetu, kulinda maisha yetu ya kiroho kama tunavyolinda pesa zetu, kuna matatizo mengi sana tungeyakwepa. Kuna matatizo mengi sana tungeyakwepa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Amen. Niwasikie jamani, itika. Bwana asifiwe. Amen. Let's read Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 9. Deuteronomy chapter 4 verse number 9. The book of Deuteronomy chapter 4 verse number 9. Sikiliza haya maneno ya muhimu sana ambayo yanasemwa kwa Waisraeli kuhusiana na umuhimu wao wa kutembea kumfuata Mungu. Anasema hivi, lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako. Kwa nini? Jamani, ninaposoma kama unajua kusoma, soma na mimi. Amen. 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 Tumeweka TV mbele yako kabisa hapo karibu yako tu hapo. Nataka usome na mimi. Kwa sababu ukisoma na mimi unajua tunachokizungumzia. Usikae tu kama vile tuko kanisani kwenye dini, mchungaji anasoma, mimi nitakuwa nasikiliza tu. No, tusome pamoja. Amen. Amen. Narudia tena. Lakini jihadharini nafsi yako.
ukailinde roho yako. Kwa nini? Kwa bidii. Kwa nini? Hebu niwasikie wote. Kwa nini? Kwa bidii. Usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Yani ndugu zangu, watu wa Mungu, neno la asubuhi ya leo, neno la mchana wa leo, neno la jioni ya leo ni la muhimu sana, ulisikilize. Haya ni maneno Mungu anazungumza kwa Waisraeli. Anawaambia vitu vya muhimu sana. Anawaambia sheria ya muhimu sana. Anawaambia mambo ambayo wakiashika wataepuka makubwa na matatizo yaliyoko mbele yao. Wataepuka magumu yaliyoko mbele yao. Watafunga milango ambayo shetani anaweza kuitumia kuingia kuwavuruka. Nguse mwanza kumabu sisinzie. Amen. Amen. Nimesema amen. Amen. Nimesema haleluya. Haleluya. Mwambie jirani yako kuchunganya na maliza sasa. Anasema lakini jihadhari nafsi yako, ukaulinde moyo wako, ukailinde roho yako, tena uilinde kwa bidii. Uilinde kwa bidii. Sasa kwa sababu ya muda, natamani sana nikimbie kidogo nikasoma. Ebu nimalizie kwanza kusoma huu mstari. Lakini jihadhari nafsi yako, ukalinde roho yako kwa bidii. Usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako. Usije ukayasahau mambo uliyoona kwa macho yako. Mpaka Mungu anasema hivyo, anajua kwamba mwanadamu ana tabia ya kusahau. Ndio. Hata aliyepita kwenye matatizo, matatizo yakipita. Hello? Matatizo yakipita, raha ikaja. Halafu raha ikakaa muda mrefu. Huwa tunasahau. Kinachoweza kutufanya tusisahau ni kutia bidii, kujikumbusha. Wakati mwingine inaruhusiwa kujikumbusha maumivu uliyoyapitia kwenye vitu ambavyo vilikuingiza kwenye matatizo makubwa sana. Ukijikumbusha inakusaidia kutembea kwa uangalifu. Inakusaidia kutembea kwa uangalifu. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Na ndio maana ukiwa na rafiki aliyepita kwenye magumu, aliyegonga visiki, mnasaidiana kukumbushana. Ukiwa na rafiki ambaye hajawahi kupita kwenye magumu, hajawahi kukanyaga ulipokanyaga, hajawahi kudungwa sindano, hajawahi kudungwa vizuri, hajawahi kufingwa vizuri, hajawahi kugongwa vizuri, au ukitembea na mtu wa namna hiyo, anaweza akakusahaulisha, ukasahau ulikopita. Lakini kumbuka kwamba Bwana anataka ujikumbushe mambo haya uliyoyaona kwa macho yako, usije ukayasahau kwa jina la Yesu Kristo. Na anasema kwamba usije ukayasahau yakaondoka maoni mwako, tena hii iwe kwa maisha yako yote uwe unajikumbusha. Yeye anasema hivi, anasema hivi, only take heed to thyself and keep thy soul diligently, lest thou forget the things which thine eyes have seen, and lest they depart from thy heart all the days of your life. But teach them thy sons and thy sons' sons. Fundisha watoto wako na watoto wa watoto wako. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. I'm going to go and give you a few definitions. Nakwenda kupatia
tafsiri za maneno fulani ambayo kwenye Kiingereza inatoa maana nzuri, nikikupatia tafsiri tunaweza kumaliza vizuri somo letu la leo. Hallelujah. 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 We're going to go and go through a few definitions. The first word, neno la kwanza ni neno awareness. Si mnakumbuka tumemaliza mkutano unaitwa spiritual awareness, mnakumbuka? Yes. Lakini somo hili litaendelea kwa muda ambao Mungu ataturuhusu kuendelea nao. Kumbuka tarehe 22 Jumamosi, tarehe 22 Jumamosi jioni tutakuwa hapa kuweza kumsikia mtumishi wa Mungu Bishop Margaret Wangari kutoka Kenya akiendeleza hili somo la spiritual awareness, ufahamu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Amen. Neno awareness is the quality or state of being aware. It is the knowledge and understanding that something is happening or exists. It is a state of having consciousness about a situation. Kwa Kiswahili cha haraka tu cha kwangu ni awareness, ni ile hali ya kuwa na ufahamu. Tena sio tu ufahamu, kuwa na ufahamu wa mazingira yako. Mnanisikia watu wa Mungu? Kuwa na ufahamu wa mazingira yako. Nikisema mazingira yako, naweza tu nikakufanya ukaanza kuwaza labda mazingira nyumbani kwako. Labda ukawaza mazingira labda ya ndani ya ndoa yako au biashara yako au kazini kwako. Hili neno ni kubwa sana. Ni neno ambalo linataka wewe uwe na ufahamu kuhusu mazingira yako yote. Mazingira yako tangu wewe mwenyewe kujua madhaifu ambayo unayo. Unanisikia? Yeah. Kujua madhaifu ulionayo. Kujua wanaokuzunguka kama uko kwenye ndoa, kujua mume wako au mke wako, kujua watoto wako, kujua marafiki ulionao, kuwa na ufahamu wa hao watu, na pia ufahamu wenyewe uweze kuendelea. Unasema kwamba nina mjomba wangu, ni ndugu yangu huyu, lakini ana shida hii hapa. Haleluya. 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 Na kujua kwamba pia nina rafiki yangu ambaye yeye ana shida hii hapa, au ana ufahamu huu hapa, au ana huzuni huu hapa. Unakuwa unafahamu mazingira yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hili somo natamani ningepata attention yenu vile ninavyotaka, lakini tutafanya sehemu hii ya kwanza leo, alafu tutaendelea tena siku nyingine. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Hebu tuende, let's go to the second word. Neno consciousness. Let's go to the second word. Neno consciousness. It's the state of being aware of your surroundings, thinking, knowing, and understanding what is happening around you. It is the state of being awake, aware of what is around you, and able to think. It is the state of understanding and realizing something. Consciousness ni ile hali ya kuwa, mguse mweza kumwambia, usikilize maneno haya muhimu sana. Ni ile hali ya kuwa na ufahamu kwa ujumla ya mazingira yako, lakini unakuwa sio unafahamu tu alafu utilii maanani. Ni ufahamu ambao pia unakupa umakini. Ukiwa unaendesha gari, unakuwa na ufahamu lakini pia unakuwa makini, si ndio? Yes, ndio. Unapokuwa umebeba mtoto. Haleluya. Unapokuwa umebeba mtoto, una ufahamu kwamba umebeba mtoto, lakini pia unakuwa makini. Hata unapomgeuza, unamgeuza kwa umakini. Kwa nini? Kwa sababu una ufahamu wa ulichokibeba. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ka
kwa sababu ya kukosa ufahamu. Narudia tena, kwa sababu ya kukosa ufahamu, kuna vitu vingine huwa hatuvishikili au kuviangalia au kushughulika navyo kwa umakini. Na kwa sababu ya kukosa umakini, shetani anapata mlango. Na akipata mlango, analeta shida kubwa sana. Amen? Amen. Amen? Amen. Let me go to my talking point story. Let me go to my talking point. Naruka vitu fulani, niweze kumaliza. Let me go to my research data first. Let me go to my research data first. Sikiliza hapa, nikukumbushe tu, kila mtu anajua hili. Kwa uchunguzi, what we don't know can blind us and make us unaware of the risks, dangers, troubles hidden in it. Hiyo mnanielewa kwa? Kwa what we don't know, kitu ambacho hatukijui, au jambo usilojua, kwa Kiswahili wanasema ni usiku wa giza. Jambo usilojua, ndugu yangu pole, ni usiku wa giza. Au kwa tafsiri yangu, jambo usilojua unaweza kaliona, na kwa sababu ulijui, au unaweza kaona kitu, au unaweza kaona nafasi fulani ya kupata pesa. Tuko pamoja? Yes. Tuko pamoja? Ndio. Au ukaona mtu, halafu ukafurahishwa na hicho kitu, ukafurahishwa na huyo mtu, ukafurahishwa na hapo mahali, mpaka ukapata upofu wa kuto kujua hatari iliyoko katika hilo jambo, au hiyo, au hicho kitu, au huyo mtu. Na ni njia hiyo hiyo pia, unaweza kukiona kitu, lakini kwa sababu ya kukosa ufahamu, ukashindwa kuona uzuri ndani ya hicho kitu. Haleluya. Haleluya. Asubuhi ya leo naona kuna watu kadhaa mmechoka. Hebu niombe tusimame. Nataka kuamini mapepo yanafanya kazi fulani hapa ndani. Pepo la usingizi. Kuna pepo fulani la usingizi linakufumbua. Katika jina la Yesu. Naomba jua kwenye keyboard. Katika jina la Yesu Kristo. Nataka umshike mkono jirani yako. Tukemee roho ya uchovu na usingizi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Shika mkono jirani yako. Nataka ufungue kinywa chako uombe, ukikemea roho ya usingizi na uchovu na uvivu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninasimama mahali hapa kama mtumishi wako. Ninapinga katika jina la Yesu na moto hali ya usingizi na pepo naloweza kuwa najiinua katika jina la Yesu Kristo. Ujumbe huu ni wa muhimu sana. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na moto, kwa jina la Yesu, ninakukemea, toka mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa moto, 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 toka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo. Hebu mpige Mungu makofi, mpige Mungu makofi katika jina la Yesu, mpige Mungu makofi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina, mpige makofi, mpige makofi katika jina la Yesu Kristo. Jesus. Unaweza kukaa, unaweza kukaa. Jina la Yesu. Ninazungumzia habari ya kuwa na ufahamu wa kiroho. Nazungumzia habari ya kuwa na uelewa na umakini katika ulimwengu wa roho.
ninajaribu kukumbusha namna ambavyo kitu usichokijua ni kama usiku wa giza, kinaweza kikakuletea faida au kikuletea hasara usipokijua. Na shetani anachokifanya ni kutunyima kujua. Akitunyima kujua vitu ambavyo Bwana ametuandalia vyenye faida, ametutia hasara. Akitunyima kujua watu au vitu au mambo ambayo tunatakiwa kujua hatari yake, akitunyima kujua hatari, tumeingia kwenye matatizo. Nataka tu tuweze kupata umuhimu wa neno la leo kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Kwa sauti sema amen. Amen. Sema haleluya. Haleluya. Sema haleluya. Hebu kwa sauti sema haleluya. Haleluya. I'm going to go to a few examples. Na kuletea mifano michache tu kuweza kukuonesha namna ambavyo kuna maamuzi au kuna vitu unaweza kufanya lakini ukanyimwa kujua matatizo yanayoweza kutokea kwa uamuzi huo, na ni kwa muda gani hayo matatizo yatakaa, ni hasara kubwa kiasi gani. Ni hasara kubwa kiasi gani itatokea. Mfano wa kwanza, sipendi kuutumia lakini una nguvu sana, ni wa yule kijana anaitwa Bin Laden. Mnamkumbuka eh? Yes. Jamani, si mnamkumbuka? Ndio. Yeye na wanaomfuata wametutengenezea matatizo leo ambao wao walipokuwa wanapanga mipango yao kufanya uvamizi walioufanya, hawakuwa na picha nzima yatakayotokea mpaka leo. Jana usiku, nisikilize kwa makini na kusomea research data hii, ni uchunguzi. Jana nimesoma habari kwamba itafika mahali hivi karibuni, ukienda kuomba visa ya kuja nchi hii, watataka kwanza wapatie information za social media zako, Facebook ikiwemo, na emails zako za miaka mitano iliyopita. Unaona hiyo seriousness? Very serious. Hata mtu ambaye hahusiki, kutokana na kasheshe ambayo hao wafyetele, sema wafyetele. Wafyetele. Sema wafyetele. Wafyetele. Mwambie jirani yako sijui maana hilo neno. Sijui maana hilo neno. Tulijua baadaye. Hawa wafyetele walikuwa hawajali. Walikuwa wanaangalia kufanikisha mambo yao. Maamuzi waliofanya. Imeshapita miaka mingapi sasa jamani? Hivi nakumbukumbu kidogo. More than 10. No, more than 10. Lakini miaka 10 imepita, si ndio? Yeah, more than 10. Zaidi ya miaka zaidi miaka 10 bado tunapitia matatizo ambayo wafyetele walisababisha. Mfano wa pili, the desire and decision to get married and the final choice of who you marry can either give you, naona pale kuna vitu vimekosa, can either give you a very happy and long life or a very painful and short life. Kumbuka nimesema the desire and then decisions. Kwanza inaanza kahamu, si ndio jamani? Nataka kuoa, nataka kuolewa. Nataka kuolewa, nataka kuoa. Si ndio? Yes. Inaanza hamu kwanza. And then hamu ikikolea, unataka kufanya maamuzi kwamba inabidi tunioe, inabidi tuniolewe. Si ndio jamani? Ndio. Itika kama una mguu na uhai. Si ndio? Ndio. Haleluya. Haleluya. Nimesema haleluya. Haleluya. Si nikusikie haleluya. Haleluya. Ukifanya maamuzi
unamchagua nani wa kuwa mwenzi wako. Ule uamuzi wa mwisho ni nani unakwenda kuwa naye. Ni uamuzi hatari sana, kwa sababu baada ya kuwa umeoa umeolewa, itapita muda ambao utagundua umeolewa na mfyetele au umeolewa na mtu sahihi. Halo, sema mfyetele. Utajua umeoa au umeolewa na mfyetele au umeoa au umeolewa na mtu sahihi. Na pale ukipatia, kuna maisha utaishi ambao utayafurahia, hata kama kutatokea misukosuko ya hapa na pale, kwa sababu ni sehemu ya maisha. Lakini kuna machungu wewe utayasikia, utayapata. Aliyeoa au aliyeolewa na mfyetele ndio atajua uchungu na matatizo anaweza kuyapitia kwa sababu ya ule uamuzi wa mwisho aliofanya. Mungu atusaidie sana. Amen. Mguse mwanzako, mwambie mchungaji anamaliza sasa. Mchungaji anamaliza sasa. Let me quickly go to my talking points and I'll just touch a few points and then let us go. Let me go back to my examples. The last example. I gotta say this one. Huu ni mfano wa mwisho. Nataka usikilize kwa makini. Na wengine mnaufahamu huu. The desire and decision to move to the US or Europe or anywhere. In any well-developed country can bring either a very happy, successful and long life or a very painful, poor and short life. Kwa maneno mengine, hamu ya kuja Ulaya. Sema kuja Ulaya. Kuja Ulaya. Sema unajua hata Marekani huwa tunaita naenda Ulaya, kifupi tu yani kurahisisha mambo. Hamu, kwanza hamu peke yake ya kuja Ulaya. Halafu ukishapata hamu huwa ikikolea. Sisi tunajua tunataka mipango eh? Ndio. Hello? Ndio. Hamu huwa ikikolea, mipango inaanzaga. Ndio. Ukimuona msichana au mvulana ukampenda, halafu ukasikia una hamu kabisa kuwa na huyu mtu, kinachofuata ni mipango. Sio niende kwao. Sio niende siku gani? Sio nimtume shangazi. Getukaje? Hivi mnanisikia au mnajifanisha mnijamnisikii? Tunakusikia pastor, tunakusikia. Ndio. Modest. Unasikia. Unajua ukimuona msichana ukamfurahia ukampenda moyoni na unajua hujaoa unatafuta mke ukampenda. Si unajua unaanza mipango? Ndio. Ndio pastor. Unaanza mipango. Kwa hiyo ile hamu ya kuja Ulaya ikishakolea tunaanza mipango. Wengine tunafanya mipango mizuri inayopita kwenye njia sahihi, wengine tunaanza mipango ya njia za uchochoroni. Sema uchochoroni. Uchochoroni. Njia za kona kona, njia za ujanja ujanja. Kwa sababu hamu imekolea. Hivi tunajua ya kwamba hamu huwa ikikolea inaondoaga hata ufahamu wa matatizo. Inaondoa awareness. Inaondoa ufahamu wa ukali wa matatizo. Hata mwizi. Hello? Mwizi. Hamu ya kuiba au hamu ya pesa ikikolea, anaanzaga mipango mpaka anajiingiza kwenye shughuli za wizi, anasahau kwamba nikikamatwa. Unanisikia? Ndio. Nikikamatwa ndio mwisho. Kama ni mzazi una watoto watakaa bila wewe, utakuwa jela. Hayo yote uwazi. Kwa nini? Kwa sababu umekamatwa na hamu ambayo imezimisha tahadhari.
imezimisha tahadhari. Mungu atusaidie sana. Amen. Let me go to my talking points now. My point number one. Vizuizi au vipingamizi vya ufahamu wetu wa kiroho au vitu vinavyotupinga ili ufahamu wetu wa kiroho usiweze kuwa mzuri. Umenielewa? Ndio. Vitu vinavyotupinga na kusababisha ufahamu wetu wa kiroho usiwe mzuri. Cha kwanza ni kutokujua kiroho au spiritual ignorance. Au spiritual lack of knowledge. Cha kwanza ni kukosa ufahamu. Katika mambo mengi ambayo yanatupeleka matatizo kwenye maisha yetu. Katika mambo mengi ambayo yanatuletea matatizo katika maisha yetu, watu wa Mungu, nisikilize, namaliza hapa. Cha kwanza ni kutokujua. Kutokuwa na ufahamu wa swala au jambo. Kuna watu wengi leo tumekuja Amerika, ufahamu tuliokuwa nao kuhusu Amerika sio ambao tunakukuta hapa. Ni kweli ni uongo? Kweli kabisa. Tunatoka kule nyumbani tunajua ya kwamba tukifika hapa pesa ni wanagawa. Serikali inakupa tu vitu. Huku pesa kupata kazi ziko nje nje. Ha? Sema Ujaguna vizuri, sema Kwa hiyo tunabanana pale airport usichelewe ndege. Unafika hapa ni masaa 6 kabla ya ndege kuondoka. Au ikiwezekana unafika siku moja kabla. Usije ukatwa na ndege. Maana yake lazima uende Ulaya. Maana huko wanagawa hela, serikali inagawa hela. Unakaa tu hapa, unaota kitambi, unakaa tu, hamna shida. Kazi zipo tu, ni kazi za kawaida. Unakuwa tu kazi rahisi rahisi. Bila kujua ukifika hapa, kwanza hela hawagawi. Cha pili, kazi sio rahisi. Unapata kazi, unasimama kazini masaa manane. Unapewa nusu saa tu ya kunani. Kama una shida ya miguu itapona tu. Mimi nakwambia sasa. Miguu itapona. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani kuna kabarua kanaitwa bill kamekuja. Na kuna kabarua kingine kanaitwa eviction kamekuja. Lazima ulipie nyumba. Serikali hailipi nyumba mtu. Wenye kusaidia ni miezi tu michache alafu baadaye ni lwako. Ndio. Yote haya unakuwa uyaelewe vizuri. Ukizuka mjini hapa sasa. Hata tabia ambazo nyumbani ulikuwa nazo utaanza hapa. Eh? Halo. Mimi nilikuwa najiwekea kabisa kama mimi bwana, mimi sipendi kukopa. Eh? Mimi sipendi kukopa. Nilipoingia downtown. Nilipoingia hapa. Hapa ndio panaitwa downtown bwana. Hapa ndio downtown. Kitu inabana mpaka unainua simu na una inabidi uazime usaidiwe. Ndio. Ndio. Yes. Ile hamu ya kuja huku ilinipa kutokuwa na ufahamu. Ilinipa hali ya ignorance ya kujua. Spiritual ignorance ni mbaya sana. Ndiyo inatusababisha tuna connect na vitu ambavyo hatupaswi connect navyo. Tunatafuta urafiki na watu ambao hatupaswi kuwa nao na urafiki. Tunaoa au kuolewa na watu hatupaswi. Kwa sababu ya kukosa ufahamu. Hamu inakuwa kubwa mpaka inazimisha ufahamu. Na ndio tabia ya hamu. Hata ambao wanalala na watoto wadogo kabisa. Hamu inaenda mpaka inaondoa ufahamu wa hatari. Let me say it, mama. Mama ananiambia punguza hapo. Let me say it. Nazungumzia hatari.
hatari ya kukosa ufahamu. Hamu ikiwa kubwa au njaa ikikolea, njaa huwa ikikolea, unakula hata ambavyo upasi kula. Na shetani anajua kwamba akitubananisha vizuri, akatunyima tuka, akatuwekea vizuizi, tukashindwa kuwa na ufahamu mzuri kiroho, atatubana, tutabana na hamu ambazo hazipaswi, tutafanya maamuzi mabaya ambayo yatatuingiza kwenye matatizo. Jina la Bwana litusaidie sana. Amen. Nasema jina la Bwana litusaidie sana. Amen. Cha kwanza katika vizuizi, cha kwanza ni kutokuwa na ufahamu, kukosa ufahamu, kuwa na ujinga wa kiroho. Na ni ujinga ambao uko kwa ujumla kwenye neno la Mungu. Amen? Amen. Kwenye neno la Mungu. Sehemu ya pili ni ujinga au kutokuwa na ufahamu wa umuhimu wa maombi. Jamani, mimi sijui wewe. Naamini kila mtu hapa ndani, kuna mahali vitu vikibana, ulikuwa unasema siwezi kufunga, unaweza kufunga. Ni kweli? Kweli. Ulikuwa unasema siwezi kwenda kanisani kuomba, kinatokea kitu, unaona utulivu ulioko mzuri wa wewe kuweza kuomba, Mungu akusikie. Maana yake pale nyumbani Mungu anaanza kusikia, vurugu ni nyingi, Mungu aweze kukusikia ni kanisani. Shetani huwa anatunyima kufahamu au kupata umuhimu wa kuomba. Kwa tunajikuta ni wazembe kwenye kuomba. Mungu atusaidie sana hapo pia. Sehemu ya tatu ni kwenye utii wa neno la Mungu. Na haya maeneo matatu, kukosa ufahamu kwenye neno la Mungu, kukosa ufahamu kwenye umuhimu wa maombi, kukosa ufahamu kwenye umuhimu wa utii wa neno la Mungu, haya matatu ni vipingamizi vikubwa sana kwenye ufahamu wetu wa kiroho. Vipingamizi vikubwa sana kwenye ufahamu wetu wa kiroho. Na hapo ndipo ambapo kila Mkristo anayenisikia leo, tujue kuweka bidii katika haya maeneo matatu, ili tuweze kubadilisha maisha ambayo tumekuwa nayo. Kuto kujua neno, hatujui neno, hatusomi neno, hatujifunzi neno. Mtu mwingine unajua mistari michache tu, lakini usomi neno, tunasoma vitabu vingine. Ukiambiwa jumla ya kama wakichukua habari tulizosoma kwenye Facebook, tangu tulipoanza kusoma Facebook, unanisikia? Wakikusanya kila tulichosoma kwenye Facebook tangu tulipoanza, unajua wengine, halo, usisinzie hivi, unajua wengine tumeingia Facebook miaka 10 iliyopita. Yes. Wakikusanya kila tulichosoma Facebook, unafikiri ni vitabu vingapi? Yes. Vingi sana. Lakini vitabu vyenye mafundisho neno la Mungu tunapata uvivu kuvisoma. Shida ni nini? Interest. Mwanadamu tuna nature, tuna asili ya kupenda habari. Na Facebook ni mahali pa habari. Hello, Facebook ni mahali pa habari. Habari na udaku. Kwa hiyo tunajikuta unapita kwenye, unatoka kaa saa ikapotea, hujui. Yesu. Uko tu. Huyo nani? Unaenda tu. Dakika 20 zinapita. Eh, 40 zinapita kwa. Instagram tu. Lazima ufahamu fulani kuingie kuweza kujua Facebook. Usipoijua kuitumia kwa sababu maalumu, itakupotezea muda. Na huo ni mfano mmoja tu. Kuna vitu vingine, kuna mtu mwingine sipotezui muda na Facebook, lakini napotezea muda na vitu vingine. Na simu TV. Mwingine simu. Haleluya. Haleluya. Magazine. Unasema? Wengine ni kupost picha. Anaanza katumbukiza huko, ni ajabu. Mtu mwingine anaanza kutumbukiza picha kwa siku moja, picha saba. Ndio.
au saba ni chache? Hata alba ni sima. Saba ni chache, mtu mgeza natungua hata 15. 50. Halo? Mungu atusaidie sana. Shetani anatupiga kwa sababu anajua ujinga tulionao. Ndio. Shetani anatupiga tena akituangalia tunasema huyu hapendi kuomba. Hajui umuhimu wa kuomba huyu. Hajui kama kuomba kwake kwingi kunanizuia mimi. Akiomba sana ananizuia mimi. Lakini kwa sababu hajui na mgongea hapa hapa. Wengine hatujui kwamba kwenye kulijua neno ujinga mwingi wa kiroho unapungua. Unazidi kumjua Mungu wako na kumuelewa shetani kupitia neno la Mungu na kujifunza maneno ya Mungu na kusoma vitabu vya wale waliotutangulia, wazee wa imani. Unatusaidia kuwa na ufahamu wa kiroho tuweze kukaa vizuri na kutembea kwa uangalifu, kutembea kwa uangalifu na shetani, ibilisi mshtaki wetu ambaye anazunguka zunguka, anakutafuta wewe, anatafuta watoto wako, anatafuta ndoa yako, anatafuta afya yako, anatafuta mambo yako, anatafuta kanisa lako, anamtafuta mchungaji wako. Hatujui. Hello? Yes. Lazima tubadilike watu wa Mungu. Lazima tufanye maamuzi. Yaani usipofanya maamuzi utabakia kusema, yaani kweli Mungu anisaidie. Sio je tunafanya hivyo? Yaani yaani kweli Mungu anisaidie. Mwaka jana ulisema yaani Mungu anisaidie. Mwaka juzi ulisema yaani Mungu anisaidie. Mwaka juzi juzi tena ulisema yaani Mungu anisaidie. Na jana ulisema yaani Mungu anisaidie. Leo wazungu kama hujaomba. Hatuwezi kukazia kusema yaani Mungu anisaidie. Mungu hawezi kuwa anasikia tu sentence ambayo Mungu anisaidie ambayo ndani yake hakuna kuchukua hatua. You have to take action. We have to take action. Lazima tuchukue hatua kwa sasa. Nitakuwa nakaa kwenye simu ikifika saa fulani. Baada ya hiyo saa ikipita sigusi. Nitakaa Facebook nikipata nafasi au saa fulani. Lazima kufanya maamuzi. Tusipofanya maamuzi, shetani alishakwisha kufanya maamuzi kwamba atatuzubaisha. Na anapotuzubaisha atatumaliza watu wa Mungu. Jina la Bwana litusaidie. Amen. Nimesema jina la Bwana litusaidie. Amen. Kwa sababu ya muda sitaki kwenda mbali. Nina pointi zingine tano. Tano, hii ni ya kwanza tu. Lakini nitakusomea ya pili na inawezekana na ya tatu nitazisoma tu alafu tutazipitia siku nyingine. Amen. Second point, just quickly. Full awareness of life reduces or eliminates unnecessary mistakes or increases wisdom and carefulness in decision making. Manake nini? Manake ni rahisi. Ukiwa na ufahamu mzuri uliokamilika kuhusu maisha kwa ujumla, ukajua ugumu wa maisha, ukajua ugumu wa pesa, ukajua ugumu wa mahusiano, ukajua matatizo ya mahusiano, ukapata ufahamu tu mzuri wa maisha, huwa vinapunguza makosa mengine ambayo sio muhimu tunayofanyanga. Si ndio? Kabla hujakurupuka kufanya maamuzi kwa kutumia emotions, kwa Kiswahili ni nini? Hisia. Kabla hujakurupuka kufanya maamuzi kwa sababu ya hisia, unatulia kwanza. Tukiwa vijana, ukipata emotion unafanya maamuzi. Leo asubuhi tuliamka tukawa tunaongea. Alafu ndio mwenye kwetu tukatamka. Miongoni mwa watu ambao tunamshukuru Mungu kwa ajili yao, Bwana aliwapa hekima pamoja na umri wao wa kiroho. Ni kaka Ken. Yaani kuna maamuzi mengine watu wa Mungu lazima tujikaze tusiyafanye kwa kutumia emotions.
Nilikuwa namwambia Doni wakati naendesha gari asubuhi leo tunakuja kanisani, namwambia Doni, namwambia Bwana amenisaidia, mkutano huu umezidi kunisaidia kutulia niliyoyapitia, mahusiano niliyopitia mimi kama mchungaji na washirika, huruma ambazo nimekuwa nazo zingine zinakuwa hazipay attention kwenye vitu ambavyo ni dangerous. Nikamwambia mkutano huu umenisaidia kuwa mwangalifu navyoendelea mbele, na namwomba Mungu anisaidie kuwa mwangalifu, kwa sababu kuna watu wanaweza wakaja kwenye maisha yako ukadhani wamekuja kukuletea faida, kumbe wamekuja kukuua. Ukadhani wamekuja kukusaidia, kumbe wamekuja kukumaliza. Lazima Mungu atusaidie tuwe aware, tena tuwe na awareness iliyokamilika ya katika maeneo mbalimbali, ili tusaidie kuwa uangalifu kwenye maamuzi. Mahali pengine hata kama kuna haja hisia na kulia sio na nini, hufanyi maamuzi haraka haraka, unatulia kwanza. Hata kama ukilazimika kuchukua siku nzima unatafakari, wewe chukua siku nzima, hata kama ni siku mbili, wewe tu chukua siku mbili, unaomba na kujaribu kusubiri uone Bwana anakuambia nini ambacho ukijui. Zawadi nyingi zinaweza zikakufunga macho. Sifa nyingi zinaweza zikakufunga ufahamu. Mafanikio ya haraka haraka yanaweza kukufunga ufahamu. Unaweza ukafanikiwa haraka haraka mpaka ukasahau waliokufundisha, ukasahau waliokukuza, ukasahau waliokuombea, ukasahau kabisa ulikuwa huna, ulikuwa nothing, ulikuwa ujui chochote. Watu wakakuombea, watu wakakufundisha, watu wakakana kukuongoza, watu wakakushauri, lakini mafanikio yakiingia, unasahau kabisa ulikotoka. Unafikiri ulizaliwa hapo, unaanza kufanya maamuzi ili kichaa ndani yake. Unafanya maamuzi ya ambayo unaonekana kabisa wewe hujakaa ukatafakari kwanza consequences, ukatafakari matokeo ya baadaye yanaweza kuwa mabaya au ya hatari kiasi gani. Wakati wa sisi kuwa aware, wakati wa sisi kuwa na ufahamu kiroho na kimwili, ni wakati wa sasa. Na kwa kanisa hili ni muhimu sana tujae ufahamu zaidi. Bwana ameturuhusu tupite tulipopita, tumegonga vya kugonga, tumefanya mahusiano na watu ambao leo unashangaa, how did you end up there, lakini leo Bwana ametufundisha lazima kuanzia sasa tuwe waangalifu, hatukimbikimbia haraka, tuwe waangalifu, hatukimbilikimbilia kila mtu, tuwe waangalifu hata kama unajua kupiga gita sana, hata kama unajua kupiga muziki sana. Not anymore. Tutapiga gita moja, tutapiga keyboard moja, vikishindikana tutapiga makofi, mpaka tulinde madhabahu hii na tujilinde na mitego ya shetani, ambayo mingine ni mitego yenye akili nyingi. Ukizubaa hautajua ni mtego huu, hautajua. Wengine wanapendeza nje, lakini kumbe ni nyoka watari sana. Bwana tusaidie sana. Nimesema Bwana tusaidie sana. Hebu tusimame watu wa Mungu, tusimame. Zamani tulikuwa tukisikia wanamuziki tunawakimbilia. Ukisikia wanamuziki unawakimbilia mpaka kwanza udungwe. Unanisikia? Mpaka kwanza udungwe. Ujue kumtegemea Mungu. Mungu mwenye
kwenye madhabahu, si madhabahu ni ya nani? Ya Mungu. Kwa yeye anajua nani anafaa kukaa kwenye madhabahu yake. Huo ufahamu kiingia, hakuna haraka. Hakuna haraka. Hatuna haraka ya kujaza kanisa. Hatuna haraka ya kuwa na muziki mzuri haraka. Ah, mwenye madhabahu anajua uhitaji. Yeye ataprovide Bwana. No hurry again. No hurry for nothing. We are going to wait on the Lord in the name of Jesus. Every ear closed. Every ear closed. Jesus. Tufunike macho, tufunike macho. Tutakwenda kuomba. Nitataka ujiombee kwanza wewe. Hiki nilichokufundisha, Bwana akuongezee ufahamu wa kiroho ili uweze kujaa elimu, uyajue usioyajua, umuelewe adui yako shetani anavyotafuta kukumaliza. Uelewe kwamba umekuja kwenye nchi ambayo yamkini hata kiti cha shetani kiko hapa. Uweze kuelewa jinsi ambavyo shetani anatafuta akufute, usahaulike kabisa. Wanabaki wanaandika rest in peace, rest in peace, lakini unasahaulika. Ujiombee saa hii, na baada ya kuomba hapa, chukua muda nyumbani uendelee kujiombea. Bwana kulinde na viliko vilivyoko mbele yako ambavyo shetani anatafuta, anatamani vikupate katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakisogelea kile chako cha rehema mchana wa leo katika jina la Yesu. Tunasema asante kwa maneno yako, tunasema asante kwa kutufundisha, asante kwa kuwa tunaendelea kufunguka ufahamu wetu wa kujua umuhimu wa ufahamu wa kiroho kwa jina la Yesu. Ninaombea watu hawa, ninajiombea na mimi Bwana, utanilinda, utanisaidia kuendelea kuwa na ufahamu wa kiroho, nijue njia yako, nijue mipango ya shetani, nijue ujanja wa shetani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utusaidie kanisa lako, linda kanisa hili Bwana, linda makanisa yako popote yalipo Bwana, linda madhabahu zako popote zilipo, linda madhabahu hii, naweka damu ya Yesu tena mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naombea madhabahu hii njama kwa jina la Yesu, naombea madhabahu hii kwa jina la Yesu, naombea madhabahu hii kwa damu ya Yesu na moto. Utailinda Jehova, utailinda Jehova, nguvu yako ikakae mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante Mtakatifu, libarikiwe jina lako. Sasa naombea mahitaji hapa katika bahasha hizi Bwana, tunaendelea kwa kukumbusha Mtakatifu mahitaji haya Bwana kwa jina la Yesu. Utakumbuka kila shida mahali hapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila shida, kila hitaji ulikumbuke kwa jina la Yesu Kristo, na kwa utukufu wako Bwana, ni kwa jina la Yesu Kristo. Na kila mmoja sema amen. Kwa sauti sema amen. Amen. Kwa sauti sema haleluya. Kwa sauti sema haleluya. Kwa sauti sema haleluya. Napenda kuwashukuru waliojiunga nasi Facebook live. Mungu awabariki sana. Na asanteni sana kwa kujiunga nasi. Kumbuka Mungu anakupenda. Kumbuka Mungu hataki upotee. Kumbuka Mungu anataka upate ufahamu mzuri uliokamilika kiroho, ili shetani asikutege, shetani asikutime, shetani asitangulie akakupiga kona kwa jina la Yesu. Tunakuombea Bwana akulinde, akushike kwa jina la Yesu, afungue ufahamu wako kwa jina la Yesu, akulinde na usiyojua kwa jina la Yesu, akupe hamu ya kuomba, akupe hamu ya kusoma neno, akupe hamu ya kuamkiwa neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.
Mungu akubariki. Kama unapenda kumtolea Mungu sadaka yako katika madhabahu hii, unaweza kutuma kwa kutumia cash hapo, au unaweza kuwasiliana na sisi tuweze kukujulisha njia ya kutuma sadaka yako au maombi yako. Kama una maombi unapenda kutuma, au shangazi yako au ndugu yako ana mahitaji, ana matatizo chochote kile, tuma maombi yako, tuma sadaka yako kwa namba hii 6142602636. Mungu akubariki sana. Tutaonana tena kipindi kijacho. Bye bye.